ukiona watu wanakukwepa na kukaa mbali na wewe bila sababu, sio na hofu. Ukumbuke wazazi wako walipokuombea dua kwamba Mungu akuweke mbali na kila shari katika maisha yako. Kwa hiyo huenda ikawa hao ni miongoni mwa hizo shari ambazo Mungu ameamua kukuweka mbali nazo. Furahi, tafuta ambao watakuwa ni wema kwako wewe ukae nao. Wawe karibu na wewe na wewe karibu na wao. Lakini jitahidi na wewe kuwa mwema kwa watu vile vile.